tunakwenda mkoani ili tuongelee irrigation ya Makwale, na tukimaliza Makwale na maana tunapata vitu vingine. Lakini kikubwa zaidi kilichokwamisha mimi mradi ule sio hilo ninavyosema nyinyi, ni kwamba kule Busokelo wanatuzuia sisi kwa mabomba, wanasema mpaka tuwalipe. Hakikisha kwamba unapigania serikali na walipe Busokelo mabomba ya pita. Wakihakikisha mabomba tuweze kuyajua, mimi nilienda na nilijua hivyo. Na usinibishie DC na nitasema kokote kule. Ndio nakwambia mimi niliuliza mradi unasema wamekwamisha Busokelo kwa mabomba. Sisi tusione chama ndio chenye serikali. Msitaka kutawala sisi. Kukaa kila tunaulinga sisi ngoe. Kwa hiyo mambo mengine yanakwama kwa sababu ya serikali. Kwa hiyo nasema hivi, tuwaombe watu Tukuyu, na walisema sana kwamba kwa nini unasema huko, kwa nini tunaambia peke yetu? Lakini ukweli kwamba ingekwama, nasema watu wamekata kokoa zao, hatuwezi kupitisha mabomba mpaka tuwalipe. Kwa hiyo ndio moja ya tatizo kubwa ambalo hiyo limekwamisha. Mwisho nataka kusema Ngonga kuhusu kituo cha afya Ngonga. Mheshimiwa DMO, mimi nimekusikia, na kama ni ujenzi wa Ngonga wa hiyo jengo ambalo mnalisema, nimeona Makwale pale nimetengeneza matofali ya kuchoma kujengea. Mimi natoa matofali 10,000 kwa Ngonga kwanza ujenzi ili kusudi tunataka kukamilika. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, kikao kimeisha. Baada ya kamili kwenye kata zetu, na ila sisi hatuwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo tutaendelea kutoa ushirikiano huu. Ndugu viongozi, sisi kama madiwani tuna mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kuhakikisha tunafanya kazi kwa ushirikiano, kuhakikisha tunakusanya mapato ya halmashauri, na tukisha kusanya ni kuenda kutekeleza miradi ndani ya halmashauri yetu. Kwa hiyo ili yote yaweze kufanikiwa, tunahitaji sana ushauri kutoka kwenye chama. Sisi kama madiwani, kamusi yetu kubwa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, na nyie ndio watu mnaotufuatilia wakati wote. Kwa hiyo tunaomba muendelee kufuatilia ili tuweze kufanikiwa katika mambo haya. Kwa hiyo tuna miradi mingi, nitasema tu kwa uchache. Katika mwaka wa fedha uliopita 25-26, jambo kubwa la kwanza ilikuwa lazima sisi kama halmashauri tukusanye bilioni 7 na milioni 700 katika kutekeleza shughuli zote za halmashauri. Na katika hiyo fedha bilioni 2 na milioni 200 ilikuwa lazima tupeleke kwenye miradi ya maendeleo, na tumefanikiwa kwa 100%. Ndugu viongozi, pamoja na hiyo, Chama cha Mapinduzi kimeelekeza halmashauri zote nchini lazima tupeleke 10% kwa makundi maalum: vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Leo mpaka tunakamilisha mwaka wa fedha uliopita, tumepeleka zaidi ya milioni 900 kwa vijana, milioni zaidi ya 800 kwa wanawake na milioni 98 kwa watu wenye ulemavu. Na hiyo yote tumefanikiwa kwa sababu tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na nyie mkiwepo nyuma. Kuna jambo moja hapa, tulifanikiwa kama halmashauri kupitia mapato kununua mitambo yetu ndani ya halmashauri. Tulipoingia sisi madiwani katika baraza hili, tumeamua kuweka kwenye bajeti shilingi milioni 100 kwa ajili ya kununua mafuta ili tuanze kulima barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwezi wa 8 tumekubaliana kadri tutakapokuwa tunakusanya tunaenda kulima barabara kata baada ya kata. CCM oye! CCM oye! Lakini katika mwaka wa fedha unaokuja, pamoja na mengine yote ambayo tunaelekea kufanya kama ambao tumefanya katika mwaka wa fedha uliopita, pia tumeweka mkakati kwenda kujenga shule mpya ya ushindani, yaani watoto wote wanaopata daraja A kwenda kusoma shule hii. Tunaenda kujenga pale Makwale, tumeanza na vyumba 4 vya madarasa na lazima tukamilishe ili mwaka kesho ianze. Lakini sambamba na hiyo, CCM imeelekeza kupitia sera mpya kwamba 2028 watoto walio darasa la 7, la 5 mwaka huu na la 6 wote mwaka kesho namaliza darasa la 7. Kwa hiyo tutahitaji tujenge zaidi ya madarasa 200 ndani ya halmashauri yetu, tujenge vyoo zaidi ya 1500. Kwa hiyo ukiangalia ni zaidi ya bilioni 10, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ili tuweze kufanikiwa lazima tukusanye mapato, na mapato haya lazima tushikane wote kwa jumla. Mwisho,
Katikati wakati wa ukusanyaji, kweli tumepokea malalamiko ya wananchi katika ushuru wa mpunga, na hilo ni jambo ambalo pamoja na yote Chama cha Mapinduzi kimesimamia na ushauri kutoka kwenye kata ambao ni viongozi wa halmashauri kuu. Tarehe 15 mwezi wa 6 tulikaa kama madiwani kupitia hiyo sheria ndogo, na sasa tukishaipitisha shilingi 1000. Tunachosubiri hata leo hii Mheshimiwa Waziri akisha saini, tunaanza kuitekeleza kwa kuchaji shilingi 1000. Tunakiomba chama kama ambavyo tunaendelea kuomba wakati wote, nyie mna access ya kukutana na Mheshimiwa Waziri, tunaomba isainiwe haraka ili wanakiela tuanze kupitia mawazo yao, tuanze kukusanya hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nisitumie muda mwingi, niseme tu wajumbe wote wa halmashauri kuu, sisi ili tutekeleze kama madiwani, tunawahitaji sana nyinyi, kuanzia kutushauri kama madiwani kwenye kata, lakini mpaka kwenye kikao kikubwa. CCM oyee! Asante sana.